Hapana. Kuna mtu hapa ameambiwa ya kwamba aende apangie community yoyote? Eh? Nilipatia instructions hawa Kindiki na huyo Molo. Nikawaambia tufanye hii kazi kwa niaba ya Wakenya wote. Mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu. Because I want us to do this for our great country. I want us to make sure that this becomes a Kenyan project that is aimed at making sure that we transform our country. Mtu kama anataka siasa, aende atafute siasa, atafute sera. Tafuta sera ya kuuza kwa wananchi, wacha ukabila. Hakuna mtu atabadilika hapa. Kenya sisi ni wa Kenya. Na Nairobi ni mji ya wa Kenya wote. This is a cosmopolitan city. And we want to live together harmoniously. Nimeona machifu anaongea hapa, ni wa kutoka jamii zote. So tuungane namna hiyo, tupangane namna hiyo. Na mimi nawaomba tafadhali, naomba tena, tusiweke siasa ya ukabila katika kazi hii. Tumekubaliana jameni? Watoto ni watoto wetu. Nyinyi ndio mnajua wale wanaishi katika vijiji zenu. Make sure that all the kids, all the children from your villages wanajumuishwa katika hii mpango, ndio tuweze tuende mbele pamoja. Mimi nataka vile vile mnisaidie jambo la tatu, kuondoa ufisadi kwa hii maneno.